Naam, karibu kwenye simulizi yetu ya leo inayosema sitosahau alichonifanyia daktari wa saratani ya matiti. Sitosahau alichonifanyia daktari wa saratani ya matiti. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mwasho na maumivu vilizidi katika maziwa yangu siku hadi siku. Nilivumilia nikajikuta nashindwa, ndipo nikaomba ushauri kwa wanawake wenzangu. Mojawapo alikuwa ni shoga yangu wa karibu. Nikamtumia message nikamwambia kwamba ninawashwa sana kifua changu tena kwa muda mrefu. Nilimtumia ujumbe rafiki yangu Aneti, lakini akanitumia emoji za kucheka na kuniambia hizo inawezekana ni zile ishara au alama za wewe kuhitaji kuwa na rafiki yako wa karibu. Niliachana na ushauri huu. Nilikuwa na misimamo yangu licha ya kuwa katika mahusiano na mwanaume mmoja katika maisha yangu. Sikutamani tena mapenzi, maana alinikasirisha na kuniumiza kipindi aliponisaliti na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Yalikuwa maumivu na mateso kwangu. Nilipanga kamwe sitoruhusu tena mwanaume kugusa mwili wangu mpaka pale nitakapoingia kwenye ndoa halali inayofahamika kanisani au hata msikitini. Mtazamaji, kwa majina ninaitwa Pendo. Nilikuwa na wasiwasi juu ya maisha yangu. Sikuwa na elimu kubwa sana ya afya ya uzazi. Nilikuwa naogopa kumuuliza mama vitu vingi, lakini hili niliona kama vile limenizidia, ndipo nilipoamua kumfuata mama yangu. Kwa kifupi tu ni kwamba mama yangu ni mzee wa kanisa. Ni mtu mwenye imani kali sana. Imani ile ambayo inausadiki kwamba inaweza kuhamisha milima. Huyu ndiye aliyefanya nikajiheshimu kwa kipindi kirefu. Ila nikiwa chuo niliangukia kwa tapeli wa mapenzi. Akanitapeli kweli kweli na kuniharibia usichana wangu. Halafu akanikimbia. Nilikuwa na mama nikamuuliza. Nikamwambia mama, samani, mimi nina mambo mengi ambayo yanisumbua sana, lakini nawaza nitaanzia wapi kukuuliza mama yangu. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mama alinigeukia kwa macho makali sana. Kisha akaniuliza kama vile anafoka. Nini bwana? Nikaangalia pembeni kwa aibu. Ndipo mama akanifokea. Unataka kuniuliza nini? Nikamwambia, mama, tafadhali nisikilize. Samani, mbona unajibu kwa hasira namna hiyo? Mama akashusha sauti na kusema, sijajibu kwa hasira, naomba niulize. Mama aliongea kwa stepu niliogopa. Kila siku chuchu zangu zinawasha. Ni mwezi sasa nakosa amani. Je, mama yangu, unahisi kwamba tatizo ni nini? Mama kaniambia, nilijua tu ni upumbavu unaoniuliza. Maswali gani hayo ambayo unaniuliza mimi? Tena sio mimi tu, bali ni mama yako. Maswali gani hayo? Naona unahisi kwamba umeanza kukua, si ndio? Na mimi nikajishusha nikamwambia, samani mama. Samani kitu gani bwana? Kaulize watoto wenzio. Hizo ni dharau sana, umenidharau sana. Pendo umenidharau. Nilipoona mama amebadilika, nilichukua simu yangu nikaondoka kuelekea ndani. Nikajilaza kwenye sofa na kuangalia katika tovuti moja hapo, kwa maana ya Google. Nikajaribu kutafuta sababu ya maziwa kuwasha. Yalikuja majibu tofauti tofauti, lakini mengi yalifanana, kwa sababu majibu yalionyesha kwamba yawezekana dalili mojawapo ikawa ni ujauzito, kunyonyesha au saratani, yani kansa ya matiti. Kusema kweli niliogopa sana, maana kati ya kunyonyesha na ujauzito nilijua kabisa kwamba mimi sina hata moja. Nilikuwa sijafanya mapenzi siku nyingi sana. Niliona ni dalili ya saratani kwangu. Nikaendelea kutafuta zaidi kwamba nitafanya nini kuepuka hilo. Ndipo nikakutana na jibu kutoka kwa mdau mmoja wa tovuti moja wapo maarufu hapa nchini Tanzania, ikisema kwamba kwa kawaida mwanaume anapokuwa katika mazingira ya kifua cha mwanamke, basi inawezekana akamwepushia na saratani ya matiti kirahisi. Nilijikuta nacheka huku nikiondoka kwenye tovuti hiyo. Nikangukia kwenye tovuti moja hapo ya gazeti lingine tena, lakini pia na wao wakasema vivyo hivyo kwamba kuna daktari bingwa wa saratani aitwaye Dr. Tarimo amekiri kwamba mwanaume akifanya hivyo kwa mwanamke kwenye kifua hicho, basi inaweza kumsaidia kumwepusha na saratani ya matiti. Nilitabasamu
niliona kama sio kweli. Nikasema anyway, lakini nikapuuzia. Sasa kwa kuwa nilikuwa na biashara yangu ya nguo hapo jijini Mwanza, niliamua kuchukua kiasi fulani cha fedha nikaingia kwenye hospitali maarufu ya saratani jijini hapo. Na nifanikiwa kukutana ana kwa ana na daktari nguli. Alikuwa ni mwanamke. Hivyo nipata fursa, wengine wasema nafasi, ya kuongea naye kwa urahisi zaidi. Wala sikumwogopa, na kama itoshi sikupepesa hata macho yangu. Nikamwambia, "Samahani dokta, nimeteswa na hali ya kuwashwa kifua changu kwa kipindi kirefu. Sasa nahisi kwamba ninahitaji tiba." "Oh, kwa kipindi gani?" aliniuliza hivyo. Nikamwambia ni zaidi ya miezi mitatu sasa. "Oh, pole sana," alisema huku akiandika kwenye karatasi maneno ambayo sikuyaelewa. Baada ya hapo akanipatia ile karatasi na kuniambia, "Nenda katika chumba namba 28, utamkuta daktari ambaye anahusika na issue hizo za maziwa kuuma." Basi kama kawaida tuwasukuma, nikamwambia wabeja kwa maana ya asante. Nilinuka na kutoka nje ya ofisi hiyo ya daktari wa kike. Sasa nilipofika maeneo ya nje, nikatazama huku na kule. Ndipo nikamuona nesi mmoja, nikamuuliza. Nikamwambia, "Nesi samani, eti ofisi namba 28 iko wapi?" Nesi wa watu hakuwa na moyo wa Yuda. Akaniambia, "Chumba namba 28 kipo gorofani." Nikamwambia asante. Nilisema kwa furaha huku nikishika gauni langu refu na kuanza kupanda ngazi kuelekea juu gorofani. Ilikuwa ni gorofa moja tu, na nilipofika niligonga moja kwa moja katika chumba chake. Sikuruhusiwa kuingia, lakini nilikuwa nasikia sauti ya mtu anaongea ndani. Ikanibidi nizungushe kitasa, nikachungulia na kuchungulia ndani. Nilipomtazama nilikuta ni daktari wa kiume mwenye wastani wa miaka 38 hadi 40. Nilimtazama kwa uoga sana, kwani nilijua ninachoenda kukitafuta kwake ni kitu ambacho kinahusiana sana na sehemu muhimu sana za mwili wa mwanadamu, ambazo wakati mwingine sio rahisi kumuonyesha mtu. Daktari alinitazama huku anaongea na simu. Akanionyesha kwa ishara kwamba niingie ndani. Nilivuta pumzi kisha nikaingia ndani ya ofisi ya daktari yule. Na nilipofika ndani, nirudishia mlango na kusimama nikimtazama na karatasi yangu niliopewa na daktari mwingine yule wa awali, yule mwanamke. Daktari huyu ambaye yupo chumba namba 28 aliendelea kuongea na simu. "Mimi nisimama, moyo wangu huku unaenda mbio. Ndugu yangu, kama unavyojua, kutafuta tiba ni shughuli pevu." Ndipo nikaona amenionyesha ishara kwamba niketi kwenye viti vya wageni vilivyokuwa pembezoni mwa meza ya daktari. Nilishukuru na kubonyea, halafu nikaketi. Nikamsubiria amalize kuongea na simu. Kwa uoga sasa nilikuwa nao, yani hata sikutamani amalize kuongea na simu. Baada ya dakika kama 4, daktari akata simu kisha akaiweka mezani na kunitazama. Akaniambia, "Mambo." Kwa lipsi zake ambazo kidogo zilikuwa pana zikipishana kidogo na zile za msanii Diamond Platinum. "Mtazamaji wangu, usikose sehemu ya pili ili kwamba uweze kujua ni kitu gani kilichoendelea baina ya Pendo pamoja na daktari katika chumba kile namba 28. Msimulizi wako ninaitwa Dr.